Tena, tena sasa. Uliyo kuna,
Sante Bwana. Kwa hivyo wapendwa, mara tena ni nafasi ambayo haitaikuwa tena nafasi kama hii katika maisha yako, na haitatokea siku tena kama siku ya leo. Siku hii na majira haya haitakuwa tena. Ni vizuri unapopea Bwana nafasi hii, tunapoenda kusikia neno la Bwana, tunapoenda kumalizia crusade hii, haitakuwa. Ninajua ya kwamba pengine kumeai kuwa na crusade na kutakuwa na crusade baada hii, lakini siku na saa na majira kama haya haitaweza kufutika na haitaweza kujirudia. Kwa hivyo nafasi ya kumpe Bwana tunapokuwa tayari kumpokea mtumishi wa Mungu, kaweza tukua tayari, na itakuwa heri katika jina la Yesu, maana Mungu aliye hai.